Asante sana Mr. Speaker. Nilikuwa naangalia hii kitu Mr. Speaker. Kukonfirm hii kitu mheshimiwa mwingi amekuwa hapa akiongelea about wabunge. Sioni kwa hizi mada tuko nazo, lakini hata pia mimi nitaichangia kwa sababu ameongelea Mr. Speaker. Mr. Speaker, hao wabunge wanaotembea huko State House na hata wengine kutoka Gusii leo nimeona wakishirikiana na mheshimiwa naibu wa rais. Hakuna yeyote ambaye ameenda akasema kwamba amejiunga na UDA ama Kenya Kwanza. Hawa wabunge wote wanaenda na lengo moja la kuitisha maendeleo. Wewe unayekuja kutuambia ya kwamba wanatoroka ODM wakienda penye wanaenda, hiyo ni mafikirio yako, and these people will be in ODM mpaka wamalize tamu yao, wafanye kazi zao. Ile tunaoomba ushirikiano na serikali ili maendeleo ipatikane, kwa sababu hamwezi funga wabunge wetu kwa minyororo ya watu ambao hawana maendeleo. Watu wanaenda pale ambapo wanajua watavuna maendeleo. Mheshimiwa Speaker, nikienda kwa mada hii mambo ya maombi, Mr. Speaker, tunajua ya kwamba Kenya ni 75% wa Kristo zaidi ya hizi religion zingine. Mheshimiwa Speaker, hatuwezi kataa kwamba sisi ni wa Kristo. Ikiwa hata wewe uko na kazi yako utafanya kazi yako, lakini uwezi sahau Ukristo wako. Mheshimiwa Speaker, rais wetu ni Mkristo na tunajua historia yake ya Ukristo kutoka akiwa shuleni. Ataongoza maombi kwa sababu ni Mkristo na kila mali, na tunajua ya kwamba kwa kila jambo unalotaka kufanya lazima utangulize maombi. Na kitu rais anafanya ni kutanguliza maombi kwa kila jambo. Na huzunika sana nikisikia mheshimiwa Raila Amolo Odinga anataka kufanya maombi na anatumia njia isiyofaa. Mheshimiwa Speaker, nilishukuru wakati niliona kwamba Raila Amolo Odinga amegundua kwamba njia mzuri ya kujisaidia ni maombi. Lakini mheshimiwa Speaker, malengo ya maombi lazima isemekane. Uwezi enda kwa maombi ili upate kuvuruga wanabiashara. Uwezi enda kwa maombi ili waharibie wengine kazi zao. Uwezi enda kuomba ili ulete vurugu katika inji. Unaenda kuomba tulete amani. Mheshimiwa Speaker, Raila Amolo Odinga alipogundua mambo ya maombi ni mzuri, nilishukuru. Lakini naomba kwamba anyenyekee, ajifunze kwa wale waliotangulia kuanza kuomba na waliomfunza, ndio ajue kwa nini anafaa kuomba. Sisi tunasema kwamba akienda pale kuomba akuwe na malengo. Asiende pale kuleta vitu, kuanze kuombea vitu zingine. Tushitukie ametuambia kwamba Mungu anakojoa. Mheshimiwa Speaker, ya kwamba wanatuambia kwamba kuna wabunge wanapingana na mheshimiwa naibu wa rais. Tunasema kila siku ya kwamba mheshimiwa, magazeti ni ya kufunga nyama. Ingine ikibaki kama una tishu unatumia. Mheshimiwa Speaker, hatujaona mbunge yote ambaye amesimama akaanza kukashifu naibu wa rais. Hatujaona mtu yeyote wa UDA ambaye amesimama akaanza kukashifu naibu wa rais. Sisi tunaunga maneno ya naibu wa rais 100%. Nyinyi na hizo propaganda zenu ya kwamba mtakuja hapa mwanze kutugawanyishia serikali yetu kwa kuleta propaganda, sisi hatutaki kusikia hiyo. Tunajua ya kwamba serikali yetu ni serikali ya kutafuta miungano. Ndio maana tunaingia hata huko katika wapinzani wetu, tukiambia viongozi walio na akili, kujeni tushirikiane kwa amani. Lakini wale wengine ambao wanajizuia, wale wanajifungia kwa nyumba zao, wanafikiria tika zao watajifanyia kwa maofisi peke yake bila kushirikiana na viongozi wengine, tunawaambia hiyo ni staili yao, na sisi staili yetu ni ya umoja na maendeleo, na kila mtu ako na uhuru wa kuongea haki yake. Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Speaker, wanatuambia ya kwamba mambo ya corruption, Mheshimiwa Speaker, ni mada mzuri sana tunapoongelea, lakini nasemanga ya kwamba tunafaa tujue ya kwamba hii ufisadi ni sisi tunayoeneza zaidi ya viongozi, kwa sababu wakati tunaongelea ufisadi tunataja Kimwarer, tunasahau ya kwamba tulikuwa na NYS1, tulikuwa na NYS2, tulikuwa na COVID-19 billionaires, tulikuwa na Triton, tulikuwa na Anglo Leasing ambazo hazijafanywa, hatujaona matokeo ya uchunguzi wake. Mheshimiwa Speaker, tunafaa tukashifu hizi vyote kwa sauti moja. Mheshimiwa Speaker, mtu anapokuja hapa na anaanza kututajia kwamba Kimwareri ndo ile scandal anajua, na anasahau kwamba tulikuwa na Triton scandal, huyo Mheshimiwa Speaker akashifu, hiyo si kashifu ufisadi, hiyo ni siasa.
Na ndio hiyo siasa inafanya kwamba wakati wa Iguru tunalia kwamba alikuwa anahusika katika NYS. Tunasahau ya kwamba NYS tu ilikuja na ilipata viongozi wengine wakiwa katika helm ya devolution ministry. Na hata walihusika na tuwataji. Wakati Waiguru alienda pale kwa ofisi ya mheshimiwa Raila Amolo Odinga, aliasemekana ya kwamba amekuwa msafi. Lakini akitoka huko, anageuka tena kuwa mweusi. Mheshimiwa Speaker, ufisadi haiwezi safishwa na siasa. Asante Mheshimiwa Speaker.